Serikali ya kaunti ya Kwale kupitia idara ya fedha na mipango ya kiuchumi inaanzisha mfumo maalum wa kusanyaji mapato kupitia njia ya mtandao. Mfumo huu unaotambulika kama Kwale Pay utatumiwa na wananchi na wafanyabiashara kulipia huduma zifuatazo za serikali: kutuma maombi, kulipia na pia kuchapisha leseni za biashara kwa biashara mpya na pia za zamani, kulipia na pia kuchapisha vibandiko vya kila mwezi vya uegeshaji bodaboda, tuktuk na matatu, kulipia ada za masoko kwa wafanyabiashara waliokodisha vibanda vya serikali, kulipia kodi za nyumba kwa waliopangisha katika nyumba za serikali, na pia kulipia ada za kumiliki ardhi. Namna ya kujisajili. Ili kuweza kutumia mfumo huu, mwananchi au mfanyabiashara anahitajika kujisajili katika mtandao kupitia tovuti www.citizen.kwale.go.ke. Bonyeza kitufe kilichoandikwa Citizen Portal na utaelekezwa katika kurasa huu wa kujisajili. Bonyeza mahali palipoandikwa I want to register. Kama una biashara ambayo umekuwa ukilipia hapo awali, bonyeza upande wa kushoto penye maandishi Yes, I do have registered property. Jaza maelezo yote yanayohitajika, kisha bonyeza verify user. Usajili ukikamilisha utatumiwa neno la siri, yani password, katika anwani ya barua pepe uliotumia kujisajili. Kama unasajili biashara mpya, bonyeza upande wa kulia palipo na maandishi No, I don't have registered property. Chagua iwapo utajisajili kama mtu binafsi au utatumia jina la biashara yako. Jaza maelezo yote yanayohitajika hapo. Ukimaliza, bonyeza register ili ujisajili. Utatumiwa neno la siri, yani password, kwenye anwani yako ya barua pepe. Utalitumia neno hilo la siri kuingia kwenye mtandao wa Kwale Pay. Unapoingia kwenye mtandao wa Kwale Pay, unaweza kuchagua huduma unayohitaji, mfano kusajili biashara mpya, kutazama na kuchapisha leseni ulizolipia, na pia kuchapisha risiti za huduma ulizolipia.